1392 zilizopimwa, 188 zilithibitishwa kuwa na virusi hivyo, hii ikiwa ni asilimia 6.1 ya maambukizi katika kipindi cha saa 24. Kufikia sasa jumla ya visa 1036,157 vya COVID-19 vimethibitishwa humu nchini. Kaunti ya Mombasa linakili idadi kubwa zaidi ya maambukizi leo kwa visa 43, ikifuatwa na Turkana kwa visa 29, Trans Nzoia 27, Nairobi 23, Kiambu visa 10, ilhali kaunti za Nakuru na Kajiado zilinakili visa 7 kila moja. Kuongezeka kwa visa hivyo kwenye kaunti zingine kumejiri wiki moja baada ya Wizara ya Afya kutahadharisha kwamba maambukizi mengi mapya sasa yananakiliwa kwenye kaunti nyinginezo. We wish to remind our people that we are not yet out of the woods. The pandemic is at different phases of its evolution in different parts of the country. There seems to be rising numbers in some of these other counties. In due time these counties will also be able to manage those numbers. Katika muda wa saa 24 zilizopita, watu 296 walipona ugonjwa huo, 28 wakiwa miongoni mwa wale wanaohudumiwa wakiwa nyumbani na 268 wakiruhusiwa kuondoka katika taasisi mbalimbali za afya. Jumla vifo vinavyosababishwa na ugonjwa huo humu nchini ilifikia 622 baada ya wagonjwa watatu zaidi kuaga dunia. Nancy Okware, Darubini ya Channel 1.